lakini mimi nina moja tu najua. Kwa nini usimalize tofauti zenu baina ya wewe na Diamond? Usiongee na mtu anasema ngoja. Na kwa nini? Na ili kudhibitisha hilo, nataka mtoe single moja wewe na Diamond. Kama kweli hamna tofauti. Sasa kati mimi na Diamond na wewe kwa maombi yako Ausiel.